abantu bari bamenyete no borwaire bwendrume niko bagendera konyora amegelio asinsemo ya Kiumbu Social Hall ase bunge nyali bali chache county ya Kisii abwase banyarira ko baba ko egeli kwachinchira baganirie komenya nabo yo konyora inchira bako genderera komenya mu nabana nchi uno muri kito Eric Mabonyara ko bakawikirana rara butumanye buna umuyego ndigo nyara ko bagokora wamo nebyombe au au Nime ya Kiumbu Social Hall kutoka ime bunge ya Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Ase kiumbe kimao kitadie ya serikali kimanye kirimu na Kenya Association for the Welfare of People with Epilepsy. Kenya rakobage kumirana na abantu au bale n'uburwire bw'endrume na kubaba seme igori y'uburwire obwo. Tumekuja Kisii kuhakikisha kwamba watu wanajua kwamba kifafa ni ugonjwa ambao unatiba. Na ukija kwenye mahospitali utaweza kutibiwa. Kwanza kabisa tunashukuru kwa kuwa tumekuja kwa community na wameweza kutueleza vile wamekuwa kidaamini na zile dhana ambazo wamekuwa nazo. Onyana boni gabatineri beke umbeke obaterumna niko baikerete gitambukiro kyo kyitare county ya Kisii kubwatikana na kiri abuna abanta banki kuri county iyo niko babire ba ukagera buno buriro bubwendrume niko bo korento no borogi na bo igo kwigena konde na kubaine kiri abuno buriro bwonko bwe na bore na kuburi abantu barwarite gwesokya na konyoro bwenia na tulichagua Kisii sababu ya zile mila na desturi na zile vitu ambazo zinaaminika kwamba zinaleta kifafa Kisii ili watu waweze kuelewa wagonjwa waache kufichwa na waweze kutolewa ili waweze kupata matibabu kama watu wengine wa kawaida na waweze pia kujisimamia kimaisha kwa sababu mgonjwa wa kifafa akiweza kupewa ile uwezo wa kutibiwa ile kuanguka iweze kupungua anaweza endelea na kazi yake anaweza oa anaweza olewa na awe na familia kama watu wengine katika familia. Kwa hivyo tumekuja Kisii kuhakikisha kwamba mgonjwa wa kifafa anaishi maisha mazuri. Kuungana na watu wengine ndio tupigane na hii dhana dhana mingi sana zenye ziko hapa kuwa ati kifafa ni uchawi, kuwa ati kifafa ni umezingiziwa ama umerushwa kwako. Tunakuja hapa kuhimiza watu na kuambia kifafa si uchawi. Na kifafa inatiba. Onyana boni gabantu basembe gutabanenge tabaruire bendrume na gusoke bari bari no buruire asogo tababisa elio konyora obukonyi. Kuna watu wamefichwa kwa manyumani juu wako na hii ugonjwa epilepsy. Tunawaambia watu watoe hao watu wote walete kwa hospitali kifafa inatiba na wanafaa waanze maisha yao kama watu wengine wote na hatutaki mtoto akose kwenda shule juu ya hii kifafa. Kuna madawa kwa mahospitali. Gavana wetu ametuhakikishia kwamba madawa iko na kifafa iko na tiba hapa Kisii. Hakuna haja kwenda huko Nairobi kuzunguka. Kifafa iko na tiba hapa. Hassan Omar negatia baraiwe dini ubaikira na somo sangire kanoyo uyiboi goboli abantu na nonyama iga yokonyora masabomba bwene tegwesoke na konyoro bwene ase kinya gitali ao ao. Kwa majina naitwa Hassan Omar, representative wa dini ya Kiislamu katika hii kongamano ya Kawe ambayo tumealikwa leo. Iko mkongamano kwa hakika leo imekuwa eye opening kwa sababu tumepata kwamba kwa community yetu hii ugonjwa imechukuliwa kama laana, wengine wanachukua kama laana, wengine wanachukua kama ugonjwa wa kusukumiwa. Na ukweli wa mambo ni kwamba hii ugonjwa either ni kwamba mtoto amezaliwa nayo ama katika hali ya maisha mtu ataipata katika wakati wa akipata ajali ama katika changamoto zingine za kimaisha. Lakini tunasisitiza ya kwamba hata kama mtu atakuja kwa religious leaders ama kwa watu wa dini kupatiwa maombi, lazima mgonjwa pia atumie dawa ndio ifanye nini, ifanye kazi vizuri ili apambane na hii ugonjwa wa epilepsy. Reporter Eta TV, Chunigonkuru kwa Eric Maube.